Mimi mwenyewe ni mama ya watoto wa 7. Na niko na mzee wangu sahi yako kwa nyumba, walisimamishwa kazi sababu hakuna kazi. Sasa wanasema corona. Sasa mimi peke yangu ndio lazima nitoke nje, wakuje wanitegemee. Kitambo ilikuwa mzuri, natafuta kidogo, mzee analeta kidogo, inakuwa sawa. Sasa sahi unaona wenye nyumba wanataka hela, sisi wenyewe tunataka chakula. Hiyo ndio inanitoa asubuhi na mapema kwangu kabisa. Kwa majina naitwa Beatrice Ouma. Mimi ni mkaji wa Eastleigh. Sasa vile hii corona, mambo ya corona imekuja, imetupeleka sana. Sasa naweza ambia wamama wenzangu, wa Kenya wengine kama mimi, tujitie tu nguvu. Sababu hakuna otherwise. Hata kama rais wetu anasema tukae kwenye nyumba, unaona huku nje kuna watu wa moja. Mimi najikaza na kuja kazi. Hao pia wanatoka dakika kidogo tu, unaona saa wako hapa. Na hata hafa nawa wanaweza kuja wanunue hii samaki uone hise. Tukikaa kwa nyumba bila kutoka nje, hata sio corona itatuua. Mwenzangu naona ni kama njaa pia itatumaliza. Sababu tukitoka nje watoto wako na hopes. Tukirudi kwa nyumba anaangalia chondo ya mama. Kama hii chondo yangu unaona hapa. Wanakimbia huko ndani, wanataka kujua umeuza ama hujauza. Mimi mwenyewe ni mama ya watoto wa 7. Na niko na mzee wangu sahi yako kwa nyumba, walisimamishwa kazi sababu hakuna kazi. Sasa wanasema corona. Sasa mimi peke yangu ndio lazima nitoke nje, wakuje wanitegemee. Kitambo ilikuwa mzuri, natafuta kidogo, mzee analeta kidogo, inakuwa sawa. Sasa sahi unaona wenye nyumba wanataka hela, sisi wenyewe tunataka chakula. Hiyo ndio inanitoa asubuhi na mapema kwangu kabisa. Kwa siku kama kazi ilikuwa mzuri, sasa imeharibika siwezi sema. Na vile ilikuwa mzuri, hapa natoka na 1500 kwa siku. Na ujue bado imebaki zingine zenye kesho nitaendelesha. Kwa saa hii natoka hata na 400 peke yake. Sasa unapata ukiuza hiyo kidogo unaenda unakula. Kesho unarudi unauza kidogo unaenda unakula. Sasa maisha ni ngumu sana na siwezi choka. Kitu inanipea nguvu, mimi naona vile watu wana work hard. Watu wanajaribu. Nikikata kwangu kwa nyumba sitoki nje, naona mama na mtoto gongoni asubuhi na mapema. Nasema mimi nitakaa hapa ningoje nini, na watoto wangu pia wako hapa. Natoka asubuhi na mapema. Hiyo ndio inanipea nguvu. Asubuhi nikitoka hivyo nikidhani mimi tu ndio nimelemewa, nakutana na ule mbaya zaidi ya mimi. Sasa mimi najikaza tu. Siwezi kaa kwa nyumba na kazi unaona imeharibika kabisa na sichoki. Sasa watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wale hawana watoto hata mmoja na analala njaa. Mtoto, Mungu akikupea mtoto anakuja na sahani yake. Sasa naanda nasema mtu asichoke, asikae, asiregarege. Afanye bidii na Mungu anampea sahani ya mtoto. Kila mtoto hawezi lala njaa. Hata katikati ya watoto wangu wa 7, Mungu ameleta kila mtu na baraka yake. Hata mmoja tu anaweza fanya tukule meza mzima. Sasa mimi naambia wenye wana watoto wale wanalia wako na watoto wengi, wasiseme hivyo. Mungu anajua kwa nini amekupea hawa. Mimi naogopa corona kabisa. Maana unaona nimeweka maji na sabuni, nimeweka hii kitu ya mdomo, sasa lazima nitoe nikiongea na customer. Corona naogopa, njaa inanitoa kwa nyumba. Unaona? Ukitoka nje Mungu hatakuacha. Unatoka nje Mungu atakupea hata hela kidogo utarudi nayo kwa nyumba. Ukiogopa umekaa kwa nyumba utakufa njaa. Watu waache kabisa kutegemea serikali. Watu wa work hard, wafanye vile wanaweza. Serikali yako na watu kama tuseme watoto wengi umewazaa. Hawa watoto wote wanakutegemea. Wakisa kwa wakubwa kila mtu ajitafutia. Sasa hivyo ndio serikali yetu wako na watu wengi. Hawezi tegemewa hivi ukingoja atakusaidia ujui itafika lini. Sasa mimi naona naweza ambia wenye wako na nafasi kutoka nje, sisi tuko shida kabisa sababu tumekatazwa hata kutoka nje. Sasa ukipata nafasi ya kutoka nje, jitokezee tu utafute ile kidogo badala ya kukaa kwa nyumba ukufe njaa na watoto wako. Watu wakitaka samaki wananipigia simu, naleta kitaka fresh, wakitaka ile imechomwa napika haraka napeleka. Sababu naenda soko saa 10 ya usiku. Gari imefika. Hapa unachukua kila size, samaki inaenda na size yake. Upate size ya 300, size ya 200, hizi wadogo ni size ya 50. Naleta. Watu wakiwa hapa wakitaka wakipata hiyo namba yangu 0707
16 19 80. Watumane, mimi napeleka tu. Wapige simu. Ukipiga simu nitakuja. Nitaleta haraka sana.